Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji wa Injili ya Furaha TV, popote pale ulipo na kuendelea kutufuatilia, leo niko na simulizi fupi sana kabla hatujaendelea kwa hiki ambacho tumekuandalia kwa siku ya leo. Alikuwepo kijana mmoja kutoka mkoa wa Kagera ambaye kwa mara ya kwanza kabisa alikanyaga katika ardhi ya mkoa wa Tabora, Jimbo Kuu Katoliki la Tabora mnamo mwaka 1992. Kijana huyu alifika hapa mkoani Tabora kwa lengo kuu la kutimiza kiu yake ya muda mrefu ya kuwa padre, kuwa mchungaji ndani ya kanisa Katoliki. Miaka ikaenda, hivi sasa tunavyozungumza, kijana huyu amekwisha kuwa mtu mzima na pengine tuseme kwamba ni mzee kwa umri wake unavyosomeka. Ameshika nafasi mbalimbali ndani ya Jimbo Kuu Katoliki la Tabora katika uongozi wa jimbo. Mwaka 2010 aliteuliwa kuwa vika jenerali ama makamu wa askofu mkuu. Ninayemzungumzia hapa, ndugu mtazamaji, si mwingine ni Padre Faustin Frederick Rwechungura Bitesigirwa. Tuko naye hapa katika mahojiano haya kwa siku ya leo kwa ajili ya kuweza kufahamu mengi sana, nisiseme machache, ni mengi ambayo tunategemea kuweza kuyasikia, kuyapata kutoka kwako Father. Karibu sana. Asante Bwana Paskari. Imekuwa ni nafasi ya kipekee sana na adimu kupata nafasi kama hii ya kufanya mahojiano maalum. Watu wengi wamekuwa wakikufuatilia hasa katika chaneli yetu hii ya Injili ya Furaha, wakihamasika zaidi kwa kile ambacho umekuwa ukikifanya, lakini imekuwa ni kiu ya watu wengi zaidi pia kuweza kuhitaji kufahamu kiundani zaidi Padre Faustin Rwechungura ni nani hasa, alikuanzia mpaka hivi sasa alipo. Na hicho ndicho ambacho kimetufanya leo hii tuweze kukualika katika studio zetu na kuweza kufanya mazungumzo na wewe kwa kina. Tunashukuru sana kwa nafasi hii ambayo umetupatia. Asante sana Bwana Paskari. Asante. Kwa kuanza moja kwa moja, mtu ambaye kwa mara ya kwanza ama mwingine ndio alishakusikiliza, lakini kwa kumwelezea Padre Faustin Rwechungura ni nani hasa, kwa maana historia maisha yake ya huko nyuma tangu akiwa mtoto mdogo mpaka alipofika umri huo wa ujana, kabla hajaanza kutafuta ile safari yake ya wito wa upadre. Asante sana Bwana Paskari. Kwanza nikushukuru sana kwa kuandaa mahojiano haya. Nakumbuka ni siku nyingi zimepita, umekuwa ukiniambia kwamba tufanye mahojiano, pengine watu wapate historia yako kidogo kwa lengo la kuhamasisha summit ya upadre na kufahamu. Na kushukuru sana kwa kuandaa mahojiano haya. Mimi nimezaliwa katika kijiji kimoja kinaitwa Rutunguru ambacho kiko wilaya ya Kerwa sasa hivi. Wakati ule ilikuwa wilaya ya Karagwe, na kwa upande wa kanisa wakati ule ilikuwa jimbo la Rulenge, na sasa hivi ni jimbo la Kayanga. Nimezaliwa miaka 58, takriban miaka 58 iliyopita. Nimezaliwa ndani ya familia ya Kristo. Wazazi wangu wote sasa basi wameishwa mrudia muumba wao, marehemu mzee Frederick Bitesigirwe na mama Felista Frederick, ambao walikuwa ni Wakatoliki. Nimezaliwa kwenye familia ya Ukatoliki. Shule ya msingi nimesoma hapo kijini kwetu. Miaka hiyo nianza shule mwaka 76 hapo kijini kwetu, ambapo nilipapenda sana, na hasa nilipapenda kwa sababu ya jiografia yake. Jiografia yake ni kija ambacho mahali tunapokaa sisi tulipozaliwa pale tumezungukwa na milima mizuri sana, kwa napapenda sana. Na baada ya hapo kumaliza darasa la 7 nimeenda seminari ndogo ya Ntunga Mongara. Wakati huo ilikuwa seminari ndogo, sasa hivi haipo tena. Baadaye nikaenda Katoke seminari ndogo ya jimbo la Rulenge Ngara sasa hivi. Nimesoma pale, kamaliza kidato cha 4. Basi baadaye nikaenda kidato cha 5 na cha 6 shule ya high school, shule moja sekondari ya Usagara iko kwenye jiji la Tanga. Na baada ya hapo basi nikawa kama ulivyoeleza, nikaenda JKT, Jeshi la Kujenga Taifa, ambalo wakati tulikuwa tunamaliza mwaka mmoja ambao ulikuwa ni wa lazima. Na mwaka
92 nikawa nimekuja kujiunga na jimbo la Tabora, lakini kwa malengo ya kuwa padri, kukidhi kiu yangu ya miaka kadhaa niliyokuwa nayo. Kwa hiyo nikaja hapa jimbo kuu la Tabora hapa, nikapelekwa nyumba ya malezi, ilikuwa seminari ndogo ya Mtakatifu Karoli Borromeo Itaga. Tukakaa pale, tulikuwa wanne jumla yetu tuliokuwa malezi, tukafanya malezi. Pia ilikuwa na kwangu mazingira mapya mazuri, tunafanya shughuli za malezi, tunapata mafundisho ya kiroho, kujijua wakati wote tukifundishwa na mhashamu mkumbukwa Mario Mgrunda, askofu mkuu marehemu, sasa apumzike kwa amani. Lakini tulikuwa na mkurugenzi wetu wa mito pia alikuwa anatufundisha, Padre Julius Tengi. Wote hao walikuwa wanatufundisha mara 2 kwa wiki. Siku zingine tunasaidia kufundisha vijana pale seminari. Basi tukakaa pale, mimi nimekaa pale malezi hapo seminari ya Itaga miezi 6. Kwa mwaka 92 mwezi Julai nikawa nimeenda kujiunga na seminari kuu ya Kibosho Moshi kwa masomo ya falsafa. Na asante sana Father. Lakini nikurudishe nyuma kidogo. Naam. Wakati ukiwa mdogo kutokea nyumbani, umeeleza kwamba ulielekea Kibosho, seminari ya Katoke. Ya Katoke, nilikosoma kidato cha kwanza mpaka cha 4. Ndio. Nataka nifahamu kitu gani kilikufanya ama kilikupa msukumo kusoma shule ya seminari zaidi ya hizi shule nyingine za kawaida? Kwa kweli hapa sita na kwa moyo wa shukrani nimtaje wakati ule rafiki yangu mmoja wa karibu, kwa sasa ni marehemu, apumzike kwa amani, alikuwa anaitwa Jason Simoni. Huyu alikuwa ni rafiki yangu sana shule ya msingi, ila yeye alikuwa shule jirani ambayo ilikuwa jirani na parokia, na alikuwa mbele yangu mwaka mmoja shule ya msingi. Huyo bwana yuko kijini kwetu, tulikuwa marafiki. Yeye nikiri alikuwa na uelewa zaidi wa mambo ya kanisa kuliko mimi, kwa sababu yeye alikuwa mpaka anatumikia misa kule parokiani. Mimi kitu hicho nilikuwa sijaanza, wala kwanza tulikuwa tunaenda kusali pale. Sikujua mambo sana ya seminari, japo kaka yangu mkubwa alishasoma seminari wakati ule, alikuwa anasoma seminari kimsingi. Sasa mimi sikuwa na interest kubwa ya kwenda seminari, nilikuwa sijapata uelewa zaidi, japo kaka yangu alikuwa anakuja likizo, namuona anasoma seminari. Yule kijana wakati ule tulikuwa shule ya msingi ndiye alihamasisha, akasema bwana, kuna seminari na ukisoma seminari kuna malezi unasoma, baadaye unaweza ukawa padre. Kwa yeye huyo ndiye alinishawishi, tukaanza kutuma maombi tangu darasa la 5, tukaenda la 6 na la 7, tukafanya mtihani nikafaulu, nikaingia seminari. Kwa kweli yeye ndiye alishiriki kwa kiasi kikubwa kwa ajili ya shughuli hiyo ya kunifanya mimi niweze kuingia seminari kwa kweli. Ndio. Baada ya hapo wito wako ama kupata hiyo kiu sasa ya kuhitaji kuwa padre ilianza vipi? Ilikuwa ni baada ya kujiunga na hiyo seminari ama kulikuwa na msukumo mwingine tangu ukiwa mdogo zaidi kabla ya hapo? Nikiri kwanza nikiwa shule ya msingi nilianza kupenda kuwa padre. Na ni kwa sababu moja kubwa sana. Wakati wa parokia yetu ilikuwa chini ya mapadre wa misionari wa Afrika au wengine wanaoita White Fathers. Kwa hiyo walikuwepo wazungu bado, na wale wazungu kitendo cha kuwa wanakuja kigangoni kwetu, wanatupa misa, tunasali au na kuwaona, nilianza kuisikia wito kwamba na mimi niwe padre na wakati unaona wale wazungu basi nilipenda sana kuwa padre. Kwa nianza kupata kawito, ila sasa kadeni hivyo kuwa basi ndio na hamu ikawa inakuja inaongezeka mpaka nikawa padre hivi. Ndio. Kwa mara ya kwanza ulifika hapa mwaka 1992 kama tulivyoeleza hapo mwanzo. Naam. Baadaye baada ya ile miezi yako 6 ya malezi ukarejea huko kuendelea na hatua nyingine.
Kitu gani kilikufanya ukarudi hapa na ukaendelea na taratibu nyingine mpaka upadrisho? Bila shaka uliupatia hapa na maisha yako kiujumla yakawa hapa Jimbo Kuu Katoliki Tabora. Swali zuri sana, nika historia kazuri. Mimi kama nilivyogusia mwanzo, kidato cha kwanza sasa mpaka cha 4 nilisoma seminari ya Katoke. Baadaye kidato cha 5 na cha 6 nikaenda Usagara Tanga kama nilivyokwisha eleza. Sasa nikiwa kidato kimsingi cha 5 mhula wa pili, nilianza kuhisi wito sana wa padri, mpaka nikawa nimeyakumbuka sana maisha ya seminari. Unajua maisha ya seminari ni tofauti na shule za kawaida. Kwanza kila siku mnapata misa na kadhalika, lakini zaidi nikiwa pale kidato cha 5 na cha 6 pale tulikuwa tunapata somo la dini, na alikuwa anatufundisha kwa sasa na Askofu Titus Mdoe alikuwa anakuja kutufundisha dini. Lakini kulikuwa na shirika moja la Warozimini walikuwa wanatupa ile wanaita Easter Conference kabla ya Pasaka, wanatupeleka baharini. Walikuwa na nyumba yao nzuri sana iko baharini. Mnapewa masomo ya kiroho kama mafungo hivi, labda weekend hivi, mnakula mnakunywa, jioni mnarudi hostel kwenu kulala. Kwa sasa hapo wito ukaongezeka zaidi na zaidi, na sasa siku moja nikiwa likizo yangu nikaenda nikakutana na padre sasa hivi Dagobert Kabendera, ni mwanaparokia yangu, yeye ni wa jimbo la Rulengengara kwa sasa. Wakati alikuwa anasoma seminari ya Kipalapala, nikamwambia bwana, mimi nataka kurudi seminari bwana. Ndiye akaniambia basi kama unataka kurudi seminari, kwa nini usijiunge na jimbo la Tabora? Jimbo la Tabora ni zuri, kuna askofu anaitwa Askofu Mkuu Mugurunde, na anapokea vijana kutoka mahali popote Tanzania, hata nje ya Tanzania anapokea. Alafu akanihamasisha sasa, akasema bwana, tena huyo askofu anapeleka hata vijana wake mapadre na mafrateri kwenda kusoma nje ya nchi kama India, Ulaya. Sasa unajua kwenda India, mtu kitaja kuambia kwenda India, Ulaya, ukiwa kijana unapenda kwenda nje, ni kati ya vitu vilivyonihamasisha. Ndoto kubwa sana. Kitu ambacho niwaza alikuja kukitekeleza. Kwa hiyo kimsingi yeye mwenyewe alipofika seminari ya Kipalapala akaniandikia barua kuituma Tanga nilipokuwa shuleni. Hii Faustini, ulikuwa serious uliponiuliza kwamba unataka kuwa padre kweli? Nikamjibu nikasema ndio. Akanitumia hata namna ya kuapply. Yaani yeye barua ya kuapply mimi nilikopi barua yake. Nikaikopi, nikaituma kwa Askofu Mgrunde, akanijibu akasema vizuri kijana, unaweza kuja kujiunga nasi jimbo la Tabora. La msingi maliza kidato cha 6, faulu vizuri mtihani wako, nenda JKT, Jeshi la Kujenga Taifa, ukimaliza njoo. Na kweli ndicho nilichokifanya, nikamaliza kidato cha 6 nikajiunga na JKT, nikaja. Ndio maana nilijiunga kimsingi jimbo la Tabora. Vinginevyo ningelikuwa jimbo la Rulengengara pengine au Kayanga labda kwa sasa. Hongera sana. Na baadaye ulivyokuja kujiunga, moja kati ya vitu ambavyo ulikuwa ukivipata kama masimulizi kwa rafiki yako vikatimia. Sana. Kwenda India huko, kwenda wapi, kote ukafanikiwa. Hadi kafanikiwa kwa sababu baada ya niliposoma falsafa mwaka wa 92 huo kuanzia Julai, nimemaliza mwaka wa kwanza, niko mwaka wa pili. Wakati tulikuwa tunasoma miaka miwili falsafa, niko mwaka wa pili, mhula wa pili. Askofu Mkuu Mguru akaniambia nipe matokeo yako ya kidato cha 6. Akayangalia, okay. Kumbe wakati huo akasema utamwona katibu wangu. Katibu wake alikuwa ni Muhindi, akaanza kuniuliza maswali, vyeti vyako viko wapi na nini vilete. Kumbe alikuwa anafanya application kwenye chuo kikuu kule India. Kwa kweli nikaenda India. Na wakati huo nilikuwa vile vile nimechagua kujiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam kusoma civil engineering. Kwa sababu 11 nilikuwa nimesoma masomo ya science, physics, chemistry na hesabu. Kwa alikuwa amenichagua na nishapata hata barua ya kujiunga ambayo mkuu wa seminari rekta wa Kibosha niambia ilifika ikapitia kwake, akasema hii barua sasa umpelekea askofu wako aione, labda baadaye anaweza kaja kusomesha chuo kikuu akakuwekea nafasi labda. Kwa askofu mwenyewe nishamuonesha hiyo barua. Tena nakumbuka nilipomuonyesha akasema tulia kwanza, maliza masomo yako, utakuja kusoma uchoke. Na kweli alikuja kunisomesha mpaka nikafika mahali nikamsha mkono, akasema sasa inatosha niwe padre kwanza. Kwa kweli nikaenda India kusoma chuo kikuu cha Majesuit kule cha Mtakatifu Francis Xavier kule India, baada ya kumaliza masomo yangu ya falsafa.
Hongera sana. Asante. Kwa mahitaji ya vifaa mbalimbali vya shule ya msingi na sekondari kama vile kalamu, daftari, vitabu vya mitaala mipya ya sayansi, biashara na sanaa, kamusi za Kiswahili na Kiingereza, vitabu vya riwaya, fasihi na tamthilia, bila kusahau vitabu maalum kwa ajili ya watoto wadogo kujifunzia. Usihangaike kwenda sehemu nyingine tofauti na TMP Bookshop. Hawa ni wauzaji wakongwe wa vitabu hapa manispaa ya Tabora. Aidha, ukifika TMP Bookshop utapata machapisho na vitabu kede wa kede vya dini ikiwemo Biblia, misale, rejista za kipaimara, komunio, mazishi, ndoa, ubatizo na vingine vingi kulingana na mahitaji yako. Duka la TMP Bookshop linafunguliwa kila Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 2:30 hadi saa 11 jioni, na Jumamosi ni kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 11 jioni. TMP Bookshop tunapatikana karibu na kiwanja cha Chipukizi mkabala na Mea Hotel. Usiwaze wala kuumiza kichwa. TMP Bookshop sisi ni wakongwe katika uuzaji wa vifaa vya mashuleni kwa bei nafuu kabisa kuliko wote mkoani Tabora. Kwa taarifa zaidi wasiliana na Sister Zawadi kwa simu nambari 0754039465. Karibu TMP Bookshop.